Eneo kubwa la ardhi ya Kenya ni kame. Sehemu hizi zina wakazi milioni 8. Katika sehemu hizi kame, ndio kuna mifugo wengi na wanyamapori. Wengi wa watu wa hapa ni maskini na kwa mara nyingi hukosa chakula kwa sababu ya ukosefu wa mvua. Filamu hii inaonyesha jinsi wananchi walio katika sehemu hizi kame wanavyokabiliana na shida mbalimbali katika maisha yao, mbali na kuwa wanategemea mifugo kwa mahitaji yao. Basi tuuliza, katika jamii ni nani huwa mwenye rasilimali kama mifugo? Ni nani anayefanya kazi ipi? Ni nani aliye na mamlaka ya kukata shauri? Ni nani anayepata mafunzo kutoka kwa maafisa wa nyanjani? Na pia tuuliza, ni nani anayepata faida inayotokana na mauzo ya shambani? Mimi nilipenda kazi yangu na pato naipenda sana. Kama daktari wa mifugo, nimefanya kazi Pokot, Kajiado, kwa Wasamburu na hata Kisii. Sasa niko hapa Garissa. Huko kote nilipata tabu nyingi. Katika sehemu hizo kame, wananchi hutegemea mifugo kwa matumizi nyingi. Pale wakati wa kiangazi, mifugo hufa kwa ukosefu wa malisho na maji. Kwa nyakati hizo, kulisha jamii huwa ni shida tupu. Mara nyingi hata maofisa wa kilimo hupata shida kuwafikia wafugaji. Na hata tukiwafikia, mila na desturi za wenyeji huwa ni kizuizi mpaka tusielewe. Furaha yangu kubwa, mara nyingi stori ilisha vizuri, ng'ombe ikipona, mifugo inaongezeka. Jambo waria. Eh waria, daktari. Mzuri. Jambo jambo. Yes yes. Hapa Ichara. Ah sorry, Garissa. Sijui kama nitapata hiyo shida. Lakini nakumbuka kule kwa Msetale, story iliisha vizuri baada ya miaka mingi ya shita na chuki. Hata ile siku nilimtembelea yeye kumwambia kwa heri kwamba naenda Ichara, Garissa. Yeye alikumbuka kila kitu kama ilikuwa jana. Kweli kabisa. Sasa hii ndio ile sindano nilikuwa naombea ya kutunga ng'ombe. Ukitunga mara moja, mama inakuwa mzuri. Unatunga mara moja kwa matako tu. Mama inakuwa mzuri. Dose moja, ng'ombe anapona. Kweli kabisa. Mara moja tu na head napona. Hata bibi yangu namnya yake juzi natumia ingine kama hiyo, alafu yeye anapona. Lakini kabla sisi najua hii, ilikuwa tabu tupu. Kesirani, hapa nataka sikia kitu, hata iwe bibi yangu toto dume, hata hii mzee Sompisho. Likuwa naona yeye bure kabisa. Nasikia maneno ya wanawake. Lakini sasa sisi ni shemeji. Hata hii ndume yangu hapa, ilikuwa hapa na elewana. Ilikuwa chuki tupu. Hata mimi na hii mzee Sompisho likuwa karibu na wana bure. Naambia nyinyi, nyinyi mimi ilikuwa mtu mbaya. Mbaya kabisa. Hata singepata hii mjukuu yangu. Na hii kweli ni mjukuu yangu kweli. Hata hapana vana na kule natoka. Baba yake Mbisho yote. Lakini sasa sisi ni kitu kimoja. Na mimi iko mali. Iko ng'ombe, iko mbuzi. Hata kiangazi kama nakuja, mimi najua kitu ya kufanya.
lakini hii yote mimi ningependa kuomba msamaha. Hata hii tarehe saba sisi hatunge kuwa hapa yote. Hii bibi yangu na mnyaka karibu na kufa. Hii mtoto yangu raha karibu mimi na uwa yeye. Ilikuwa nataka mifugo tu, anajali juu ya maisha yao. Kiangazi. Mimi sitaki kufa masikini. Bila mifugo takufa tu. Leo ndio mimi takuwa mtu kamili tena. Hapana kama ile mzee Sompisho ambaye bado anafikiria kama mtoto. Mwanaume ni ng'ombe. Kisho. Rahabu. Leo ndio leo. Mimi takuwa tajiri tena. Wapi hii mtoto nataka kutengenezwa? Wapi yeye? Amekimbia. Amekimbia? Lazima nikate yeye. Ndio ague mwanamke kama wewe. Kama wewe uwezi chunga sagi kidogo namna hii, unaweza ukachunga mboma? Na mzee kweli? Mm-hmm.
Nagito. Eu. Hapana. Wewe Namnyak. Eu. Kuja hapa. Napeleka wapi hii mikora? Sijui. Hujui? Na yeye nalala kwa nyumba yako? Wewe ndio unafundisha yeye ujuaji. Kwa nini? Amekimbia. Tafuta yeye kila pahali. Kwa milima yote. Kwa mashimo yote ya nyani. Au yeye anakimbia kwa migora yake, Tom. Tom. Tafuta yeye upesi. Lazima yeye natairishwa sasa. Kama hauna ng'ombe hakuna maziwa. Kama hauna ng'ombe hakuna nyama. Kama hakuna ng'ombe hakuna chakula. Kisho. Orbayan lai. Wena haipisha mse. Bure kabisa. File mimi nilikuwa msichana. Sikuwa kama hii bure. Kwa sababu ndiyo ng'ombe nakufa. Nagino. Eu. Nafanya nini sasa? Rahabu. Sisi bado kupata Rahabu. Tumekosa kabisa. Tumetafuta kila mahali, milimani, chini ya miamba, kwenye mashimo ya nyani na hata kwenye mto. Hakuna Rahabu. Na kwa zompisho? Tafuta Tom. Tom. Yeye ndiyo naharibu ndito yangu. Enda. Twende tuna mbio mbio, twende. Kimbia bwana. Kimbia bwana. Kimbia. Nagito. Eu. Wewe nafanya nini sasa? Leo siku ya soko. Peleka kuku sokoni kama hakuna kitu ingine ya kufanya. Olbayan lai. Na wewe nafanya nini? Peleka ng'ombe sokoni. Baba, ng'ombe gonjwa, gonjwa sana, hapana aweza enda sokoni. Gonjwa? Gonjwa sana baba. Hele lana tu. Kuna kitu ingine. Hii mchana yapo naitwa Rahab. Ndio naleta hii lana yote. Na kama yeye hapana sikia maneno yangu. Afadhali yeye na hulo na fisi huko msituni. Acha kuja hapa tena. Yohana. Yee baba. Peleka ng'ombe sokoni. Olbayan lai, ng'ombe ni ugonjwa sana. Anatoa damu, hatoi maziwa. Magonjwa yake naanza juzi. Na mbona wewe hapana ambia mimi mapema? Juzi, wewe hapana kuja. Na jana, wewe nakuja kama umekula pombe. Hii ni lana tu. Kuna kitu ingine. Ng'ombe anatoa damu. Hatoi maziwa. Na daktari alisema iko dawa. 3,000 tu. Daktari? Eh? 3,000? Tusipopatia yeye dawa, kesho kutwa na kufa. Dama yake kushafariki. Na sasa yeye pia takufa.
Elfu tatu? Peleka mbuzi sokoni. Hey baba. Hiyo ndio sasa si. Nakito. Mbuzi napelekwa sokoni pamoja na mtoto yake. Olbayani lai. Hiyo ndio sasa sisi nakamua. Hii laana tupu. Nani naambia wewe ng'ombe nakufa? Daktari. Hiyo daktari nataka ibia mimi pesa. Kweli? Na ni laana tupu. Na bado mimi nataka pesa yangu. Natoka huko mbali yote kwa sababu ya laana tupu. Kwa sababu ya hii. Mimi bado wana dawa anauzwa shilingi 3,000. Hii mipango yote ni ya hii bibi yako. Nisipate pesa yangu. Ng'ombe ni yako. Pia wewe ng'ombe hapana yako. Ulishindwa kupatia yeye malisho. Sasa unataka kuibia mzee shilingi 3,000. Uongo. Daktari aliambia wewe saa ngapi? Juzi daktari aliambia sisi ng'ombe ni gonjwa. Siku zote tulishinda huko sokoni. Ukitaka kuuza kuku, toto, mayai yake. Daktari aliambia wewe saa ngapi? Nataka pesa yangu. Hapana ibia mzee pesa. Nani aliambia wewe ng'ombe gonjwa? Na mnyaka. Na ile pesa? Mimi. Nakito. Nani aliambia wewe bei ya dawa? Na mnyaka. Olbayani lai, ng'ombe ni gonjwa sana, inalibi. Hii na mnyaka nafundisha wewe ukora. Ndaleta maziwa. Sijakamua. Enda, enda. Enda, enda leta. Oh, enka ya chumata. Enka ya chumata. Ilikuwa kama laana tupu. Tamaa tu ya ng'ombe ilikuwa nayo. Ilikuwa hata hapana jua kulinda ng'ombe ama patia yeye dawa.
Mifugo ilikufa kiangazi. Ng'ombe 100 nakufa. Tabu ilikuwa mingi. Bibi yangu na watoto yote natezeka. Na hii msichana yangu Rahab nakataa kusaidia mimi. Nakataa olewa nipate ng'ombe zaidi ya 70. Inatoroga. Mastitis. Ilikuwa hapana, hata hapana jua. Ni tamaa tu ya ng'ombe ilikuwa nayo. Hasira. Rafiki yangu takuja chukua ndito. Napata yeye hakuna. Huu ugonjwa wa mastitis inakuwa ni rahisi kutibu. Iko dawa, iko maji moto. Lakini unajua inasiti kuwa ngumu sana kutibu wakati ng'ombe anakuwa mzee. Na wakati unapokamua. Lakini akisha sasa, iko dawa, mambo itakuwa mzuri. Wewe ita daktari. Hapa naweka uchuaji yako aiti unatunga sindano kwa matiti. Wewe ita daktari, mambo itakuwa mzuri. Wakati ingine wao hapana iko jua. Najaribu kila njia ya kutibu. Nafanya makosa, ng'ombe nakufa. Nafanya makosa, mbuzi nakufa. Hata bibi yangu nasayani. Nadunga ng'ombe kwa matiti. Lakini mimi nasamea yeye. Watu yote nafaa kusaidiana. Hapana jali kama ni mtu kubwa, mtu dogo, mtoto, mtu mzima, mwanamke, mwanaume. Na mzee ya Mboma anatakiwa kuunganisha watu yote na kuwa kitu kimoja. Lakini mimi ilikuwa tofauti. Mimi ilikuwa hapana taka sikia mtu. Hata hii tume yangu, mimi ilikuwa hapana sikia mawaidha yao. Tamaa tu ya ng'ombe bila kujua malisho itatoka wapi. Hata karibu mimi napoteza mjukuu yangu. Nachukua sura yangu. Na sasa inatoroka mimi tena. Mimi singekuwa na furahi mjukuu yangu sasa. Hiyo tarehe mimi ingekuwa naua yeye. Fadhali yeye nakufa kuliko mimi nakuwa na aibu. Wanaume ni ng'ombe. Mimi nilikuwa nataka fanya kitu mbaya. Nisamehe baba. Sikuwa nataka kuaibisha. Nilikuwa nataka kusoma kama mwalimu Konchela, ili nisaidie watu wetu. Nisamehe baba. Alice, umechota maji? Acha nichote. Ha? Nachota mama. Haraka. Rahab. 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 Rahab.
jitahidi. Niko nini? Sagala. Usilie la, usilie. Sikuelewa. Rahab, ni nini? Sagitahidi. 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 Tare saba. Rahab alikuwa tairi leo. Staki tairi. Eh? Sikuelewa. Haya. Mzee Talal anataka rudisha ng'ombe zake zote. Ile ilikufa na kiangazi na hata wiki jana. Hey. Hey. Wiki jana ndume yake ilikufa. Na huyo mzee alikuwa na ng'ombe mingi. Mingi sana. Nani? Nani umekuja Rahab? Sipai. Acha kulia. Na kesho. Acha nikanado. Huyo mzee. Hakuna shamba kubwa. Kwa nini anasumbua Rahab? Tom. Ana shamba kubwa baba. Wakati wa kiangazi, aliamba uze ng'ombe wachache. Anue wale wazuri wa maziwa. Lakini hakusikia. Tom! Kisima iko karibu baba. Iko hapo nje kwake. Aliamba uze shamba ili anunue ng'ombe wazuri wa maziwa. Nyamaza Tom. Nyamaza kabisa. Tena huna right kabisa kuzungumzia juu ya familia yake. Hiyo sio mama yako. Kwa hivyo fanye vile anataka. Anaweza. Nataka usema kama Ali. Baba mimi, peleka ng'ombe kwa maji. Mzee, msaidie tu. Baba, leta msaidie. Msaidie tu mzee. Baba, Alice. Mzee, msaidie tu. Unajua mimi siwezi kusaidia? Nataka kusema kama Alice. Nataka kwa mwalimu. Hii ni laana tupu. Ng'ombe yangu nakufa kiangazi. Alafu ingine nakufa makonjo. Hata wiki jana dume yangu. Mimi iko taka ongeza mifugo ili toto yangu. Bibi yangu napata chakula. Tito natoroka. Na sasa toto nakufa. Karibu inaua mama yake. Kile nakufa. Kile nakufa. Sisi takula nini. Hakuna ng'ombe. Wana mungu lipikia simu? Niliwambia chuzi tawa ni shilingi 1,300. Mzee ligua bana hiko. Ligua town. Town? Si niliona ye chuzi. Ligua bana hiko pesa. Nilikunywa yote. Magonjwa yake naanza juzi. Tusipo patia ye dawa. Kesho kutwa nakufa. Dama yake kushafariki. Na sasa yeye pia takufa. Nilikunywa yote 1,300. Ugonjwa unaweza kuwa nyinyi nyote. Wapi yule msichana nilipata hapa? Rahab. Nafikiri yuko shule. Wapi ye? Rahab. Ndiyo uye, wapi Rahab?
wapi yeye? Alikuwa na mwingine hako na mimba. Hao ndio nilipata hapa. Wapi yeye? Amelala. Mtoto wake nakufa. Oh, ah. Pole. Pole sana. Sasa wapi Rahab? Alikupatia ripoti? Mimi bana amini yeye. Kwa nini? Na hata nikaachia yeye namba ya simu munipikie. Juzi niliambia mzee, huyu ng'ombe yako na dalili ya ugonjwa. Nilikuwa nakuja leo kumpatia dawa. Yuko wapi? Watu huyu mchana anaitwa Raha. Ako wapi yeye? Mwambie anipigie simu haraka. Haraka. Mimi nenda tawo mtakuta tawo. Eh? Anipigia simu. Nenda mbona Mungu nipigia simu? Hmm? Mbona Mungu nipigia simu? Naenda kumnua tawo. Wapi bwana, kwa nini Mungu nipigia simu? Najua daktari hana simu. Pole sana daktari. Mimi ilikuwa na huzuni sana. Hata alichapa yeye sana. Kwa nini? Mi alifikiri iko marafiki. What? Hey, mimi nimeoa. Niko na pipi. Kaina yo ng'ombe yenyu. Daktari! Ah. Daktari! Ah. The young one of a cow is a calf. Eh, kumbe umesoma. Na the young one of a goat is a goat. Apana. Ni kid. The young one of a goat is a kid. Hiyo bana jo, kwa nini kila siku naanguka na vile ni rahisi? Wewe, acha mchezo. Unajua next, uko form 1. Kama Mrs. Angela. Rehab, what is the difference between a guns cup and a patient cup? Alice! Eh? Unisaidia mama yako kukamua? Eh, nilimsaidia. Haya. Usahau kufanya homework, eh? Ndio baba. Sasa umesikia, hebu tuendele kufanya homework. Siwandike. Na babako ni mzuri. Ah. Yeye anasaidia wa baba, wa vijana, na mimi pia. Babangu si... Unakumbuka ile siku nilikuja na kutorokea kwenu? Baba alikuwa ameuza ng'ombe. Ng'ombe tatu. Tatu. Ng'ombe mmoja, dume mmoja na mbuzi. Ng'ombe wetu Teso alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa. Lakini yeye aliuza ile mzuri. Cinderella, gift, na mbuzi ya mama. Ay, kwa nini? Mayolo. Mayolo. Hata pesa, hatukuona. Sijui ilienda wapi,
Sijui alikuwa na deni ya nani? Ama pombe? Ai. Lakini mbuzi ya mama? Mbuzi ya mama. Mama alikuwa ameuza maziwa. Akanunua hiyo mbuzi. Unajua hapa? Hapa kwenu kuna chakula. Kwetu maisha ilikuwa ngumu, maisha ilikuwa ngumu. Mama alikuwa ameuza kuku kununua unga. Lakini sisi ni wengi, haikutosha. Ai. Kipole. Hapa ninaweza kusoma. Nitakuwa mwalimu. How many legs does a millipede have? The first president of Kenya was Jomo Kenyatta. Rehab. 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 Yeah. Mtoto, unalala kama umekaa? Wewe acha. Unajua una hey. Hey. Unanichekesha wewe. Nitakuwa mwalimu. Nitakuwa mwalimu. Nataka kuwa mwalimu. Unataka kuwa nani? Mimi nitakuwa daktari. Daktari. Kama Tom. Mm-mm. Tom atakuwa daktari wa ng'ombe. Lakini mimi nitakuwa daktari wa watu. Wa watu, eh? Ah. Wa watu. Daktari wa watu. Tom. Mzuri. Nimechoka. Za shule zimekwisha. Unga karibu kusha. Hakuna unga? Eh? Tena vitabu nakwisha? Eh? Juzi napatiwa shilingi 500. Unakwisha? Eh? Nunua unga. Vitabu tanua kama shule nafunga. Ama gawa nusu. Wazee wote kitu moja. Pesa nakala kama dawa.
Wende kwanza ngombe yangu ikunye maji, alafu yako itakuja baadaye. Ngombe yako atakunywa maji yote. Kazi gani? Anakasha anataka kwenda sokoni. Sokoni nini? Unafikiri mimi na ngombe tatu kama wewe? Umekuja umechelewa. Chelewa nini? Umechelewa. Wacha watu wenye ngombe na hizo ngombe yao maji. Hizi ngombe? Utakulia hapo. Umasikini ni kitu kibaya sana. Kila mtu anachekelea wewe. Hata vijana ndogo ambao hapana jua raha ya ng'ombe. Pana jua uchungu, uchungu ya kupoteza mifugo. Toi gasia hapa hii hapana ng'ombe. Stop! What the way? What? Na akili. Na akili. Hii kiangazi ni huwa ng'ombe ya kila mtu. Unge frai ungeambiwa kama hauna faida. Unge frai. Hii ng'ombe ni Mungu napatia sisi ni baraka. Na vile kiangazi liua ng'ombe yetu, ilitakana sote kuja pamoja tusaidiane. Sio matusi? Hii matusi ina faida? Nyinyi bahati yenu haikukufa. Na si makosa yake. Ungeambia una faida ungesikia vizuri. Jinga. Ha? Sikia. Sisi kama vijana tunatakana kuangalia vile sisi tutasaidiana. Ndio kila mtu apate faida kila mali. Hii kuambia mtu ati hana faida. Hiyo ni kama dharau. Dharau ni chuki. Na hii chuki inaleta dhiki. Na hiyo ni kama kifo. Kifo. Achana naye. Badala kuja hapa na kuanza kupigana. Kupigana tu. Tunatakana kuja pamoja tusaidiane. Wewe. Ambao tunakaa katika nchi kavu tuko na shida nyingi sana, hata sio tu wakati wa kiangazi. Kweli kabisa, maji hakuna. Yeah. Malisho haipatikani. Kiangazi kiingia mambo inakuwa ingine. Unajua vita haisaidii. Yeah. Chuki na vita kati ya watu wakubwa na watoto, wazee kwa wamama, haisaidii. Yeah. Ni umoja tu. Inatakikana watu kusikiza daktari hapa. Umoja ni ya muhimu. Watu kufanya kazi bila chuki ya mwingine. Kama vile sokoni, kusaidiana. Sokoni kila mtu ana kazi. Kila mtu ana ile napeleka yeye pale. Ni pesa. Hapana chuki. Shughuli kila pahali, uuza tamutamu, mahindi, ng'ombe, biashara ya kila aina. Akina mama na kuku, mahindi, mambo mingi. Kuku yangu! Kuku yangu! Kuku yangu! Kuku yangu! Kuku yangu!
Itakwisha yote mzee. Tunakaa inchi kavu. Lakini tukiwa kitu kimoja, hatutasikia uzito. Chuki na ujinga ni kitu mbaya. Tunafaa tupendane vile tunapenda mifugo yetu. Tujifunze kutoka kwa mwenzetu hapa namna ya kutunza mifugo. Ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, hata na mayai yake. Kweli kabisa, lakini lazima tusikize daktari hapa. Na yeye mjukuu yangu nakwenda wapi? Yeye natoroka mimi tena. Yeye nakimbia. Yeye nakimbia. Lakini akiwa mkubwa atakuwa daktari kama leo hapa. Asante sana daktari. Wewe na mwenzako kuja na kutufunza leo. Yote ambaye anapenda mifugo, yeye ni rafiki. Ng'ombe ni ya wazee, lakini yeye nasaidia hawa, alafu sisi nafunguka macho. Wasichana pia na wanaume, nasaidia hawa bila kubagua. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 7. Hapana, sahau tarehe ya leo na maneno ya leo. Kama nataka kuwa tajiri, ujinga na umasikini ni kitu mbaya sana. Don't worry. Don't worry. Be happy. Unajua bado napenda kazi yangu. Daktari wa mifugo. Nimepigwa transfer, nimeletwa hapa Garissa. Na singependa ionekane ni kama sijui kazi yangu. Nataka tusaidiane na tuelewane. Na ninaomba kitu kimoja. Mimi kama daktari wa mifugo, wacha niongee na watoto na kina mama. Na wale wengine wote nitapata kwa boma ambao wanashughulika na mifugo. Na mifugo. Nikifanya hivyo, tutasuia magonjwa mengi sana ya mifugo. Na pia wache watoto wasichana waende shule. Msichana akienda shule ataelewa daktari. Na itakuwa faida kwako. Unajua msetalele angefanya hivyo, mifugo yake yote haingekufa. Ingepona. Na tafadhali, hata kama ulikuwa unashughulika na mifugo na mifugo yako wote wakakufa, ukawacha ufugaji, usiokope. Kuja tujadiliane. Kuja tusungumuze. Na mimi nitajaribu kujifunza mila sawa Somali. Na ikiwa na shida yote, na pia mimi nikifanya makosa, msiokope kuniambia. Msiokope. Na jambo lingine tafadhali, kama daktari wa mifugo, ningewaomba tusaidiane. Na sio mimi tu. Sio mimi tu. Hata pata ofisa mwingine wote anayeshughulika na kilimo. Ukiwa na swali, uliza yeye. Usiogope. Tafadhali. Sawa sawa? Yeah. Okay, asante. Haya basi, baada ya kujisikilia na kujionea, hebu jiulize tena. Ni nani mwenye rasilimali kama mifugo? Ni nani hufanya kazi? Na ni kazi ipi? Ni nani aliye na mamlaka ya kukata shauri? Ni nani anayepata mafunzo kutoka kwa maafisa wa nyanjani? Na pia tuwauliza, ni nani anayepata faida inayotokana na mauzo ya shambani?